Garden of Eden. Hmm. Wana, people say that the fruit that Adam and Eve ate ilikuwa kugudhana urolo. Mm-mm. Kama ni kugudhana urolo, Biblia ingeandika hivyo. Soma vizuri. Imeandika mambo mengi. No, I know. I'm just saying people will say. No, that's lack of understanding. Little knowledge is very dangerous. It is, nothing. So sio hiyo. Walikura matuda. Na mwanamuke di alikura. Na mwanamuke alipokura, hawakujiona uchi. Kwa sababu mwanamuke hakuwa na business na Mungu, hata hakuwa ameambiwa ni tunda gani. Mwenye alikuwa ameambiwa ni tunda gani, akapewa. Meaning, alikuwa hapo. Hakuperekewa, alipewa. Meaning, alikuwa hapo. Kwa hivyo, alipewa. Alipouma, wakajiona uchi. Why? Because God was having, what do we call it? Was having, Sema na kikamba alafu tuwa nini? Apana. Sema na kikuyu. Gayera neire keira nero na modrume. Kwe, we, uwezikia? Tuachare nayo. Aya, another story that I want to pick your brain on. David, akichungulia wifi ya nani akioga? Then akatumana kwa offfront jamaa aende uliwe ndio sasa awe nani na umeruka bali huyo ndio kama ungeshikanisha hivyo ungeget the content lakini kwa sababu sasa wewe unajua mambo mengine wow man Kush unajua mambo mengine wow if you don't want to answer the question sema I'll answer. I'll answer that's why I'm in your show hata sasa sitaki kuongea story ya David but sikiza hapa David mke wako wa kwanza hakuwa choice yake. Kwa choice ya nani? Saul ndiye alikuwa king. Na alikuwa amesema yule ataua Goliath. Atampea msichana wake na muondolee taxes. Na afanye familia yako wao wa matajiri. Kwa hiyo wakati David aliua alipewa msichana ya Saul. Saul. It was not his choice. It was a gift. And you don't say no to a gift. Yeah, if you give me a gift, now, like now you have given me a gift here. I cannot complain. At imagine mabaya. It is not my show. It is your show. So you have to accept. I can accept. Lakini wakati aliona choice yake. It didn't care who is putting a block here. Lazima uondoke. Paka get what he wants. That is what the Bible says, the violence shall get it by force. Na huyu mwanaume, mwenye alikuwa amewa kare kasichana, he's so stupid. Ah. Yes, he's so stupid. Hakuwawa na Daudi. Uria? Yeah, niye alijiua. Hapana. Ni David alitumana wanawake kwa war front. Sikiza hapa, nikupe story. Alipewa pombe, usiku mzima. Akaambiwa hivi. Wewe enda nyumbani sasa, uka enjoy mke wako. Na mke wake alikuwa ameonjwa ururu. Na David. Na David. Sasa akapatia huyu dio kama kuna kitu iliingia isionekane ni David. David was wise. Jamaa akakataa kwenda home. Akasema hey hata wale wengine wako kwa vita sitaenda home. Ujinga number 1 akarara hapo kwa mlango. Kama angependa pale arambe ururu, unajua hata easy grass, hata easy grass. Hai, si kuenda kununuliwa supermarket. Imekunyua wa simu wegi sana ni kuoshwa imeoshwa. Vitu zinaishi kwa sababu ya kuoshwa. Sasa, ururu imeonjwa, imeoshwa na unakataa kuenda kuosha. Ufara huu. I was like, Me, I don't hide anything. Wow. Hata mtu mwingine aliniuliza uko na watoto wangapi? Nikamwambia goja nikufe utaona kwa mazishi. Familia ikiwa sababu wana watu wengine.
What is that talking about, daddy? Ni kwa nini kitanabushwa? Eh. Unasikia sauti ya mshana. Anaanguka. Anambia, "Huu si wa area hii. Nipelekeni kwa gari za Nairobi." Wataanguka wengi. So you just say that you've not been faithful to Mama Waweru those days because I was not born saved. Umekuwa saved toka 19. Toka 1985 mpaka sasa ni Mama Waweru tu. Kwa sababu nilijua butchery zote zinauzwa nyama. Problem ni vile unakaranga. It somehow makes sense. Yeah. It somehow makes sense. It's not that somehow. Yeah. Okay, unajua, it makes sense. There is a way watu wametengenezwa wana dini kwa akili zao wanakaa kama carburetor ya gari. Ati mechanic anajua tu toa hiyo jet, rudisha hiyo jet. No. No, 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 no. Yeah. I don't follow that system. Okay. I follow the truth. Like now, nimekwambia the truth about David. But now because haujafundishwa hivyo, na huko university, unasomea kutengeneza machuma, na mimi, nimesomea neno. I have a degree in theology, I have a degree in psychology, I have a PhD in philosophy of counseling. And you are not just praying with a beginner. A beginner. I hosted the guy who did the song for Yesu Ninyandue Apa. First of all, before I tell you what he said, what do you think of that guy? He's a pastor. Character. I told you about character. Yeah. Yeah. Okay. If you don't have character, Kwisha, you're dead. Embaramampia naimba wimbo za I don't want to talk so much about personalities. Okay. Because all those guys are my friend. Ebarababako, he's my friend and... No, I don't discuss people. Let's discuss points and issues. Okay. Otherwise, I can go. Me, don't discuss people. Kila mtu wacha achome nyoka yake mahali inachomekea. But David, we discuss, eh? But you don't discuss people. Ako kwa Bible. Barabara ako kwa Bible. Wanataka to discuss. Wacha kukua kwa Bible. I don't know if you have a Bible. Aya, nikuulize swali. Nikuulize swali. Niulize. Siku na mama alishikwa akifanya usharati. Na alikuwa mawe imechukuliwa. Ndio apigo na watu. Hata mwenye walikuwa naye nadhani alikuwa ameshika mawe kwa sababu hakuwa amelipa. Ndio huyo akufe. Wakati Yesu alikuja hapo, hakumhukumu. Aliwaambia nyinyi nyote mko na mawe. Kama hujafanya kwao kwanza. Kama hujafanya sio dhambi. Kaba hujafanya, ile kitendo huyu amefanya. Kuwa wakonza kumchapa. Wote waliweka mawe chini. Hata hiyo mawe igejega barabara. Kwa sababu wote wametenda hiyo tendo. Wametenda kitendo. Unaona? Yeah. No, we have a lot of pastors here. Bishop, archbishops and who, whatever. Wanataka kuonyesha watu wanarara biguni, wanakuja duniani asubuhi wakienda kanisa. I don't work like that. Biguni. Oh my God. This is Legrand. Legrand is making it happen.